Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Samahanini kwa kuichelewesha darasa na pia samahani sikufanikisha kupata ubao, kwa nikaamua kutumia kompyuta yangu. Pia samahani tena, kwenye kompyuta yangu kuna mstari hapa, kwa hiyo sitaanzia hapa juu kwenye namba moja, bali nitaanzia hapa na hapo nitahisi kwamba ni sehemu ambayo zitaonekana herufi vizuri. Na pia samahani tena, sehemu ambayo niliyorekodia hii video siko mimi mwenyewe, kwa hiyo vitajitokeza vitu vingi ambavyo vitakuwa vitadisturb wale ambao wamepelekewa hii kitu. Sasa moja kwa moja tuende zetu kwenye darasa, na pia tutaanzia kwenye English pronoun ambao ni mzizi wa English au ni mzizi wa lugha aina yote ambao unahitaji kujifunza. First person ambao kuna mimi hapa, kuna I. First person ni nafsi ya kwanza. Hii first person, kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Sasa hii nafsi ya kwanza umoja, halafu kuna second person ambao ni you, ambao ni nafsi ya pili umoja pia. Halafu kuna third person male, kuna nafsi ya tatu ya nafsi ya tatu umoja, ni ya kiume pia. Halafu kuna third person plural, hii nafsi ya tatu lakini imekuja kwenye it. Halafu kuna kuja tena, inarudia tena, first person plural, nafsi ya kwanza wingi ambayo ni we. Halafu kuna kuja second person plural, pia hii ni ya wingi. Halafu kuna kuja third plural ambayo ni they. Hizi hapa ni nafsi. Kwa hiyo cha umuhimu kwanza kwenye somo letu kuielewa hii mada hii hapa, kwanza kuielewa hii, halafu baadaye ndio huku kwingine kutafuatia, huku kote kutafuatia baada ya kuielewa hii hapa. Hii hapa ni object pronoun, kwanza uielewe kutoka hapa mpaka hapa. Na hii somo nahisi imeshatosha hii, kwa sababu kama ambavyo nimewaambia kwenye grupu yetu, kuna watu ambao hawakupita shule na wanataka kuelewa. Kwa hiyo tukiongeza mambo mengi tutachanganya, tuende mdogo mdogo nao waelewe kitu. Ila pia nimesahau kwamba kuhusu muda, tutapanga muda gani wa kusoma. Mara nyingi mie sichukui muda mwingi kufundisha, sipokuwa nachukua muda mfupi sana kufundisha, na kwa sababu niko na lengo, yule ambaye namfundisha kile kitu awe anakielewa. Sio lengo langu ni upige makelele alafu kazi ishe, hapana. Nimfundishe kidogo kikae, sio nimfundishe kingi alafu kitoke chote. Alafu pia niwaombe, kama una rafiki yako, ndugu yako, shangazi yako anahitaji kujifunza, usiache kumjuza, kwa sababu hii ni kama sadaka upande wangu. Kwa hiyo kwa vile ni sadaka, unaweza kumwambia akajiunga kwenye group, au unaweza kumfikishia hii clip. Sasa ni wewe utakavyoona wewe mwenyewe. Darasa yetu kufundisha nitachukua dakika 5 mpaka dakika 6 kufundisha, kuzi repeat au kuzirudia hizi naweza kutoa dakika 10. Maswali naweza kutoa dakika 7 mpaka 8, nafunga darasa. Na baada ya kufunga darasa, hautaweza kutuma message tena kwenye group. Kwa hiyo utakuwa unajitahidi, ambacho hukijui kauliza kabla ya zile dakika ambazo tumewekeana kumaliza. Insha Allah leo darasa inafikia hapa, na kesho insha Allah tutamalizia huku. Mtaniwia radhi, siwezi kufundisha kikubwa kisicho na manufaa, bora kidogo chenye manufaa.
Kwa hiyo kesho insha Allah tutakuja kumalizia objective pronoun insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.